Okay, ni kitu gani ambacho kimemvutia mameni hasa? Yeah. Mpaka akuchukue. Ni kazi bora. Kweli? Tusikilize. Tusikilize. Inaitwaje hiyo mameni producer tushajua. Inaitwaje? Moyo Koma. Yani moyo na hiyo sauti yake. Mtu msikilize. Yani moyo mtu msikilize kwanza mwenzangu. Hiyo sauti yake. Mameni akizidisha na mamixing yake hapo. Moyo ustop kizungu. Mameni katajwa jamani. Sasa mbona kaka umekata kwenye utamu? Kumbe. Usipoangalia yani, mameni nyimbo nzima anaimba na vinanda. Ah kabisa kwa kweli. Nyimbo yote anaimba yani, na vinanda. Alafu unashanga pia anakuna yani unalala hivi hivi. Yani anakuambia tunatoa kwenye uondo. Eh bwana mameni. Pongeze dhati hapa zinaenda kuna bosongo mmoja hivi anaitwa Shibobo. Yeah. Ama Peter Guveti. Bwana husband test anasema kwamba yeye amesikiliza ngoma. Yeah. Iko vizuri. Yeah. Pia mrembo ana style pia. Sound. Kuwepo. Lakini pia ni kwamba yani ile sound pamoja na yeye pia vimeendana. Yani unajua mameni kitu ambacho pia anacho hicho. Unacho. Na nimefuatilia sana maproducer wengi. Yeah. Ambacho nimekukuta nacho. Atakuja na kitu chake. Yani kwamba wewe yani kwamba hata msanii aweje maana yake kwamba unampeleka vile alivyo yeye. Mimi ninachokitegemea kwa mameni kupata sound mpya sasa hivi kwa sababu bado ana force lakini Watanzania washaanza kuelewa na wasianze kuiga kwa sababu watashindwa. Yeah. Bwana Peter tayari bwana. Shukrani za dhati ziende kwako. Yeah. Kwa sababu amekubali ngoma Shibobo. Mambo yanaenda vizuri sana mrembo. Yeah.
Kwani mameni ni bosi wako kabisa, ni manager, si ndio? Wewe unataka wewe nani? Tulia basi, wewe ndo mameni. Wewe ndo nani? Wewe ndo yeye. Unataka labda nimsaidie hapa. Eh, labda tu atusaidie lakini sio. Yaani wewe unaelewa utaratibu wa kanvasi, sisi tunamiliki wasanii wengi. Hata sasa hakika pia tunao wengi. Yeah, yeah, lakini yeah. Ndio umeamua tuanze na huyu. Okay, okay. Kwamba kitokea manager akiamua kuweka hela yake. Kuweka hela yake. Manager ambaye wa serious. Akiamua kuweka hela yake basi msanii yupo. Eh bana, mameni. Maokoto. Maokoto mwenyewe. Maokoto vipi kwako mtu akija kurekodi kwako? Maokoto anakuaje? Maokoto sababu ni kwamba tunaweza tukazungumza. Sababu kuna mtu mwingine unakuta uwezo wana alafu ana kipaji. Ndio. Kwa hiyo unaangalia, tunaangalia sana kipaji. Okay. Kwa kama yuko vizuri, tutarekodi. Hii ngoma tunaipataje? Hii ngoma baada ya hapa itapatikana kwenye YouTube ya msanii. Inaitwa account inaitwa Ndasimi. Ndasimi. Okay. Yeah. Yeah. Okay, sawa. So, unaweza kutoa namba zako, na kama unamruhusu, kama hujamruhusu, kisha toa namba zako, inakuwa imekwisha hiyo. Mimi nitataja namba zangu, nitataja account zangu zinapopatikana. Msanii pia namruhusu pia ataje account zake, kwa sababu pia ndio tumesema kwamba kama kuna manager atapatikana, manager. Kitu kama hicho. Basi ndio tuanze na msanii. Yeah. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zako? Mimi FB napatikana kwa jina la Ndasimi Manji, Instagram Ndasimi Manji, YouTube Ndasimi Manji. Wataje namba zako? Namba yangu 0717 31 33 14. Okay, Kaji Mpemba lava lava, naomba urudie hiyo namba vizuri. Wewe sawa sawa. Wewe tukute zombi zombi. Eh bwana, namba ya Ndasimi ni 0717 31 33 14. So come kawa kula, mameni anatoa namba zake. Kama unahitaji kufanya kazi na mameni, unapiga namba hiyo, na kama unahitaji mambo mengine yote, twende kwako. Lakini pia mameni pia wakumbushe kwamba studio iko wapi, na afu uanze kutaja account zako. Yeah. Studio tunapatikana Kijitonyama Alimaua B. Kijitonyama Alimaua B. Kama ukiwa upae leo unafika Sinza Darajani, ukiulizia tu Sinza Darajani studio wapi kwa mameni, utaelekezwa. Okay. Bwana safi sana, big up sana ziende kwako Ndasimi. Kwa hiyo sisi tunapiga nyimbo yako wakati Sidi anakusindikiza ama nini? Mameni video vipi? Tunahitaji video itakuja. Video itakuja. Kama sijataja account zangu, kwa sababu na account mpya Facebook. Taje sasa mameni, umepewa nafasi. Ya page account Facebook inaitwa producer Mameni Dai, ndio ambayo natumia sasa hivi. Mpya hiyo. Mpya hiyo. Mameni Dai. Producer Mameni Dai. Au sio? Alafu Instagram Mameni underscore producer. Au sio? Mameni ushakunywa double kick? Mpe. Double kick nimekunywa hapa sasa hivi. Basi naomba uende kwa warembo pale upate double kick tena kidogo hivi, afu mambo mengine. Wewe naye kwa sababu. Sida mtotari. Mletee naye kidogo.